Bwana asifiwe, kutusalamiana namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwanza kabisa nataka wageni wetu kutoka mbali, waheshimiwa kutoka Mount Kenya, karibuni na kuru sana. Na tumefurahia nyinyi vile mumekuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa mheshimiwa wetu Njoki, asante sana kwa ukarimu wako. Umeona vile Njoki ametukutanisha, simupigie makofi. Yeye ni mama wa nguvu sana. Na hata mimi pengine amjui, siku ile alikuwa kwa road nikiwa Rongai, alikuwa ananisaidia barabara moja mbili, ndiposa nikashinda kijana ya Moi. Si hata mpigie makofi yeye. Leo hatuna maneno mengi, tumekuja kusupport Njoki na kama rafiki zake na wajumbe kutoka Nakuru. Tumekuja kupokea wageni wetu, Pansa commissioner wetu. Kumbe wewe ni pastor bishop leo. Nimeona vile unahubiri, sijui ulikuwa unasema nini, mpaka hata mimi nikacheka na sisikii Kikuyu. Lakini niliona ni roho ya Mungu, ni kama inakusakusa. Ya mwisho, ama karibu ya mwisho, mheshimiwa, niko na salamu ya mheshimiwa Sirima. Mulipo panda ndege, mimi nikakucha na chini na nikafika. Kwa hivyo na nikalete pesa ya mheshimiwa Sirima, nimeleta pesa ya mheshimiwa Tanui, si upokee salamu sao. Ya mwisho, hii nchi yetu hii ya Kenya ni nchi mzuri sana. Na hapa Nakuru, munajua ni mwenye biashara ya Nakuru ni nani, kweli ama si kweli? Huyo mtu anakuja kutoka Nairobi, nasikia Babu Owino alishinda Nakuru hapa. Lakini sasa sisi ni bahati mbaya, nataka kusema poleni sana. Hatukuwa tumejua ni vita. Tulikuwa tunafikiri ni maneno kidogo ya maandamano tu. Kumbe ni kuchukua mali ya watu, kunyang'anya watu masimu, kuiba nini. Lakini sasa tukutane Wednesday. Hatutasema sana. Hapo hapo Nakuru tutakuwa around tu, mimi na Njoki na Kikaria na Rama na Lisa Jelule. Tutaonana hapo hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.